the day she began in kindergarten. I know the parents can remember very well. Until today, and as the MC said that she will have many more events of celebration, this being the first one, we are grateful to God. Amen. Kwamba amefika hapa, imemchukua mkono wa Mungu, na Mungu amemwezesha amefika pale alipo, na hapa tunasema jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe for what he has done. Another thing that we learn from that passage, Yawa Israeli, ni kwamba just as like the Bible says, do not lean on your own understanding, but trust in the Lord. Trust in the Lord, and he will make your path successful. The trust in the Lord, just as the parents raised Daktari, and up to now, she went to kindergarten, she went to primary, she went to high school, she went to college, university, graduating, now Dr. Robbie. All these steps, one after the other, it is because of their trust in God. Kumwamini Mungu. Today, watu wa Mungu, tunashukuru sana for what God has done in this family. I remember there was a time, Daktari Robi alikuwa anafanya mtihani. And of course, every person, kila mtu akifika wakati wa mtihani, kuna kuwa na hiyo issue ya how will it be? I told you the other day in church, during our time, we had two faces when you are coming out of the exam. Face hili unatoka, unataka usalimia kila mtu. Kwa sababu unajua what happened there was good. Unataka usalimie. Na kuna face ya pili, ile unatoka, mtu anakuambia, how was it, unamwambia. Ukienda. Because things were not very good inside there. So that time, Dr. Robbie and the parents say, let's pray for her. And we trusted God at that time. And when the results came, Dr. Robbie had done exceedingly above all what we were thinking of her getting. It is because with the parents and even herself trusted in the Lord. When you trust in the Lord will not disappoint you. Somebody say amen. Sauti juu kiasi. Kila mtu tufanya hivyo mkono tu, mwambie Mungu asante. Just tell God, thank you. So good.
we thank you. We give you praise. And Father, I pray and dedicate her to you and her career. For the rest of her life, she will never regret serving God. She will never regret knowing God. For God will do beyond her imagination. Father, thank you. Thank you, Lord. And with this hand upon you, Dr. Robi, I declare the favor of God. The doors will open before you. God will bring men and women who will speak on your behalf. In the name of Jesus. Thank you, Father. We give you praise and we give you glory. I thank you for her parents, that Lord, they sacrificed. And I pray that you may replenish them in the name of Jesus. The joy that Daktari has brought to them, may they continue strong, even educating the rest of the children. We thank you, Father. I thank you for that Dr. Robi's colleagues who have come to celebrate with her. I pray for them. That if even them, they will not tarmac, they will not suffer. They will find favor and breakthrough. Thank you, Father. In Jesus' name we pray. Kabla sijafanya utangulizi, ningeenda kuchukua hii fursa kuwakaribisha wote katika boma hii. Musikie huru na musherekee pamoja. Sasa nitaenda kufanya brief introduction for my family. This is Anthony Chacha, he's our firstborn. Dr. Helen Lombe is our thirdborn. Naomi Chacha is our fourthborn. Our secondborn, John, has gone out briefly to pick something. But once he comes, we'll be able to introduce him. Sasa, huyu ndio wana kujazia matina. Unajua mnafanya Chacha ashindwe atasema gani? Anaweza sema nini? Na huyu ni Mrs. Chacha, Elizabeth Chacha, my wife. Hello. Habari yetu sote. Karibuni sana. Najua mmekaribishwa. Lakini kama mama wa boma, nimefurahi sana na nasema karibu. Wote wale wamekuja kusherekea ushindi wa Bwana. Kwangu mimi ninajua ni Mungu ametenda. Kwa sababu bila Mungu hatudhani kama tungeweza kufikia wakati wa leo kufurahi pamoja. Tunashukuru Mungu kwa yote.
Bwana asifiwe. So karibu wote, wageni wangu wote, marafiki, relatives, wazazi wangu wametoka nyumbani, kwa upande wote, wazazi walioniza, babangu wako huko na mamangu, na wazazi kule niliolewa. Bwana asifiwe. Amen. Wamekuja wote. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ametenda. Amen. Amen. Ninajua ni kwa sababu ya Mungu ndio maana tuko hapa. Ametuweka na ameweza kumlinda msichana wetu kutoka aende shule akiwa mdogo vile Pastor Tom amesema. Ni sababu ya huyu Mungu. Hakuna kitu kingine tumefanya, lakini ni kwa Mungu yule mwenye tunamtegemea kwa kila jambo. Ndipo sasa leo tuko hapa kufurahia matunda yale Mungu anatupatia kama watoto wake. Amen. I pray that Helen will actually go beyond even her dreams. She's always wanted to be a doctor, and even as she begins, this is like the far God amemleta saizi amalize medicine and all that. It's actually the beginning of a new chapter in her life. She gets to practice that which she has grown up loving, and I pray that all that shall come to fruition. She shall treat people to the best of her ability, and she shall enjoy herself through it all. So thank you so much. You have made us all proud. And in case you need any help anywhere, I'm always here. My elder brother was graduating. I wasn't able to stand and look at people. Sure. But now I can, so. Thank God. I'd like to thank God for this far that he's brought us. Welcome, and thank you for honoring our invite. So I'd like to thank God for all that he's enabled us to achieve this far. I'd like to thank my parents for working tirelessly and showing us how to make a home and how hard work can really give you good things in life. And to my dear sister, I want you to know that I'm so proud of you. Yes. You've always been a bright shining light of inspiration for me. It was a long and tough journey full of highs and lows, but in the end you were tougher. I remember how you used to sacrifice to come home all the way from Juja just to spend the weekends with me. Happy graduation, and you are unbeatable and you're amazing. I'm wishing you all the best in the future ahead. Thank you. Hivyo tu, si ndio? Si unaona kwanza number one. Hata uwezi jua nani ni mkubwa na nani ni mdogo. Have you noticed? Yeah. Si wote wanakaa? Hebu na mkono tu hivyo. Si sema wabarikiwe. Sema Mungu awalinde. Sema Mungu awainue. Sema Mungu awahifadhi. Sema expansion is their portion. Hey!
Sababu ya mengi hata waiku siku staili nina kushukuru Mungu Nafanya makosa. Mkubwa akinini ya mukangi kwanza mnangojea anawaambia be you have your seats. Sasa mnafanya ushamba ya huko Morani. Sasa tunasimama unangojea aseme you can have ushaiona president. Watu wanasimama ndio wanasema you may have. Na anaweza kasirika aseme nitasoma paka mumalize. Sasa wait. So you may all have your seats. Thank you all for honoring our invite and being here today. We really appreciate when people really come to celebrate with you. So first of all, thank you all so much. I am really, really grateful to all of you that have come to celebrate with me. Okay, now. Thank you all for joining me in celebrating this major milestone. It's been a long time coming since September 2015, and I'm so proud that 6+ years later, I've earned the title doctor. It's been a bittersweet journey, full of wonderful memories, but also one with very difficult moments. Not an easy one for sure. If it were, everyone would be a doctor. Everyone here today, family and friends, has played an important role one way or another in helping me realize my dream. I am grateful to my parents who have always cheered me on and believed in me even when I had doubts. My dad who has always given himself for the good of this family, a true definition of a hardworking and selfless man who has always shown us the importance of a good education in shaping one's future. Dad, I am so proud, I'm so glad I've made you proud today. My mom who would call me Daktari right from first year day one. My fellow doctors sitting right there know how much pressure that is. So as much as it gave me pressure to achieve, it still motivated me to be the doctor that I am today. Your prayers over my life have been my rock and have carried me this far. And for that, I am forever grateful. My siblings, Anto, John, and Nao, and the rest of my family, I truly appreciate you for your support and encouragement. I am grateful and blessed with amazing friends in my life who support me, uplift me, and encourage me when things get tough. They celebrate me in good times, and I have even one who prays for me more than I even do for myself. My fellow doctors present, Dr. Ifra, Dr. Noor, Dr. Bashir, Dr. Mudoni, Dr. Kari, and Dr. Dina, I hope I haven't forgotten that, who have been in this journey with me. We have supported and uplifted each other through it all, and I'm so proud of us all. Above all else, I would like to thank God for the far that I have come from my childhood days, where being a doctor was just words that I spoke, to living the dream today. He has been so faithful through it all. Today I get to see the prophetic words spoken over my life come to pass, and His perfect will be done. Today, I am proud to introduce you all to Dr. Robi, a noble title that I get to hold with utmost humility. This girl right here has been through it all, struggling with anatomy in first year and second year, the bulk unit in third year, the tough hospital environment in fourth year, a bit of laxity in fifth year, the tough ward rounds and sleepless nights in sixth year.
She pursued her childhood dream fearlessly and boldly, and despite all the setbacks, came out victorious. In the words of Maya Angelou, whatever you want to do, if you want to be great at it, you have to love it and be able to make sacrifices for it. I'm so glad I chose this path, and this is just but the beginning of a great journey that I can't wait to explore. Thank you. DJ Semama. Tunataka tukashuhudie Helen akilisha wazazi wake siku ya leo akiwaambia kwamba katika majira mapya ambayo naingia siku ya leo singi peke yangu naingia na nyinyi. Kwa hivyo Helen chukua sorry nimesema Helen daktari samahani. Anza kulisha wazazi wako waambie kwamba hata katika majira haya ninaingia na nyinyi. Na mpigie makofi jameni. Wacheni wivu. Mpigieni makofi, kesho itakuwa ni wewe tutakuja kusherekea. Hallelujah! Wow! Ni siku yetu, siku yetu muhimu. Harusi yetu, uwepo wenu yote. Tuyeni makofi sana. Always used to want to take us to the best schools. Like, I know that it was like it wasn't that he had all the money, but his first priority was always giving us the best education. Mm. And I'm so grateful for that. I remember when I was in Form 3, there's a time I came home. I always wanted to be a doctor since I was young. This was like in class 2, I just wanted to say I want to be a doctor. So when I was in Form 3, me and my friends all decided that, as in Kila Mtu, everyone was just changing their course. Unasema, you know, there's this notion that medicine is hard, it's 6 years. There's this notion that it's unmanageable. It is manageable. Like, people are doing it and they're making it. So, I came home and I told my mom, I think my dad was also there, that I want to be a financial engineer. I didn't know what that was, but they got really scared to say, well, financial engineering is good, and I'm in Form 3, so I know nothing about university. So just year two, my mom kept encouraging me. Like, she's always been my number one supporter. Ile, you can make it, you can make it, you can make it. And she always prays for me, always. Like, even when I sleep without praying, I just know that my mom is going to pray for me. So, you know. Lord, we bless you, we give you glory. Mm. We thank you, Jehovah Father, the Lord we mention about this day. And Lord, you have brought it to be. To you, Lord, be the glory and honor. We want to thank you, Jehovah Father, the Lord you have been with the Daktari. Lord, you have watched over him, our Father. And even today, Jehovah Master, we have a reason to celebrate your goodness. We want, Lord, to commit unto thee. We pray, Jehovah Father, the Lord you bless her in a special way. Asante mfalme kwa sababu ya maisha yake kwa ujumla. Asante kwa umbali ambao umemlete. Tunasema kwamba wewe ni Ebenezer. Na siku ya leo mfalme wa ajabu tunamlete mkononi mwako. Tukiomba kwamba mfalme ukaweze kutembea na yeye. Tunataka kutangaza siku zake zijazo zitakuwa zimebarikiwa na wewe mfalme. Nenda ukabariki kazi ya mkono wake. Tunataka kutangaza milango itanenda kufunguka. Asante mfalme kwa sababu tunajua kwamba cheti ambayo amepata Bwana haitakuwa tu cheti ya kukaa nacho, lakini itatumika ndiposa ikaweze kuhudumia wananchi. Pokea sifa kwa sababu utaenda kutenda. Asante mfalme kwa sababu ya ndugu zake na hata dada yake mfalme. Na walete mkononi mwako nikitangaza baraka zako zikawe pamoja na wao. Asante kwa wazazi wake mfalme. Asante kwa kuwafanya wakawa baraka kwake. Pokea sifa na shukurani. Na yoyote ambayo yuko hapa siku ya leo, wengine mfalme wanaomba jambo kama hili likaweze kutokea kwa sababu ya watoto wao. Tunatangaza nenda ukaitimize.
Mfano wa ajabu tunatangaza kwamba yoyote ambaye ana makusudio hata ya kurudi shule, Mfalme nenda ukawawezeshe. Mfalme wa ajabu tunalete watoto wetu kwako. Tunaomba baraka zako zikawe na wao. Wale ambao wako shuleni, wale ambao wako kidato na wako secondary na wengine hata university. Tunaomba Mfalme ukatende vile. Asante kwa kila moja ambaye amekuta. Pokea sifa na shukurani. Hata zawadi zote ambazo zimeletwa siku ya leo. Mfalme wa ajabu tunataka kutakaza zawadi hizo zikawe za baraka kwa sababu ya maisha yao. Mfalme wa ajabu yoyote ambaye atametuma pesa, wacha pesa hizo Mfalme zikuwe na kusudi nzuri kwa sababu imetumwa na nia njema. Mfalme tunazitakaza katika jina la Yesu. Tunajua kwamba kuna zawadi ambazo zitawekwa kwa nyumba. Wacha kusikakue na neno ambayo kimeongewa kinyume cha baraka kwa sababu wewe ni mwema. Pokea sifa na shukurani. Na wakati ambapo tunaondoka Bwana, ninajua kwamba tunatumia gari ambayo imetengenezwa na binadamu. Tunatakaza gari hizo, tunakuja kinyume cha ajali, tukitangaza wote ambao wanasafiri watafika makwao wakiwa salama. Tunajua ni wakati mwingi, wakati ambapo tumefanya sherehe na shetani niposa turudishe nyuma analete ajali. Tunakataa katika jina la Yesu wale wanaenda karibu na wale wanaenda mbali. Tunatangaza kwamba wabarikiwe. Mfalme wa ajabu tukitoka sisi wote, tunajua kwamba utatubariki. Tunatangaza sherehe zingine zitakuja, wengine watafungua vyumba, wengine Mfalme watakuwa na graduation, wengine watadedicate magari, wengine watapata watoto na wawadedicate, wengine Mfalme watakuwa na maharusi. Zote tunazilete mkononi mwako tukijua kwamba utatenda. Pokea sifa na shukurani. Tunakumbuka nchi ya Kenya, wakati ambapo tunaenda msimu wa uchaguzi, tunatangaza kwamba sisi wote tukapendane, tusikakuje kugawanishwa na mirengo ya ukabila na mirengo ya vyama, lakini tusimame kama Wakenya. Pokea sifa na shukurani kwa sababu mwisho wa mwaka hii tutaangalia nyuma na tuseme Mungu umetenda mema. Pokea sifa na shukurani. Tukiwachana tunawachana na upendo wa Bwana. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Inua mkono wako tu hivyo, sema shalom. May the peace of God be with you today, tomorrow, the rest of your lives. You are blessed, you are blessed. Mungu awabariki sana. Asante, tukutane hiyo soko ingine.